tunaleta milioni 75 kulikamilisha. Sawa wanangu? Ndio. La pili ni swala la maktaba. Mmesema ni ndogo, viti havitoshi. Tunalibeba tukalifanyie kazi. Sawa? Ndio. La tatu mmesema mwalimu yuko mmoja, mwalimu nani yule? Ikondi. Anafundisha nini? Sayansi. Ikondi anafundisha masomo yote asubuhi mpaka jioni. Ndio. Asije akafa, tumewasikia wanangu, tunaenda kuwaongezea walimu. Lakini tunaleta mwalimu wa physics ndani ya miezi miwili ijayo. La tatu, la nne, 3A na B haina sakafu, si ndio? Ndio. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi yuko wapi? Hayupo. Mkuu wa wilaya yuko hapa. Nataka mkurugenzi ndani ya wiki moja aweke sakafu hayo madarasa mawili. Mengine wala sio ya kumsubiri waziri. Madarasa mawili, sakafu mifuko mingapi? Kokoto kiasi gani? Mchanga kiasi gani? Hawezi kushindwa kuweka sakafu. Sawa? Ndio. Hiyo ndani ya wiki mbili awe ameshaweka sakafu. Ni kweli mmependeza hivyo? Unatoka nyumbani kwenye vumbi unaingia darasani pia na kwenye vumbi? Hapana. Rais Samia Suluhu Hassan amesema mwendo ni ule ule. Ndio. 50 ya Magufuli nayo anaenda nayo hiyo hiyo, ikiwemo kutatua kero za watoto wake. Yeye ni mama. Mama kazi yake ni kuhakikisha watoto wake wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanaishi vizuri. Kwa hiyo kwa Mama Samia, changamoto zenu za elimu zimepata mtu wa kuendeleza kuzifanyia kazi. Samia Suluhu oye! Tulikuwa na upungufu wa madarasa zaidi ya 600, lakini pia tulikuwa na upungufu wa madawati katika shule setu. Katika harakati za kutaka kuondoa tatizo hili, tulizindua kampeni kabambe inayosema ulinzi na elimu kwa mtoto wa muheza ni wajibu wangu. Na hili lilituwajibisha wazazi na wadau wote ndani ya wilaya ya Muheza, kwanza kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu watoto wengi tumekuta wakifanyiwa mambo ambayo sio sahihi. Lakini pia swala la pili ilikuwa ni swala la elimu, wazazi wote na jamii kwa ujumla kujitoa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya madarasa. Katika kampeni hii tulijiwekea kila shule ndani ya wilaya ya Muheza, tuna shule za msingi 111 za serikali, lakini pia tuna shule za sekondari 25. Tukaweka mkakati kila shule ndani ya miaka mitano iweze kujenga madarasa matatu, na hili limefanyika. Hivi ninavyozungumza, tumetoka kwenye madarasa 600, tuko kwenye upungufu wa madarasa 300, kwa maana kila shule ilijenga madarasa matatu. Lakini mkakati huu unaendelea. Mwaka jana tulikaa kikao chetu cha wadau wa elimu, tukaweka tena huo mkakati kwamba tunaendelea na mkakati wetu wa madarasa matatu katika kila shule. Kila shule utakayotembea ndani ya wilaya ya Muheza utakuta kuna harakati za ujenzi wa madarasa. Ikiwa hakuna upungufu wa darasa, basi utakuta kuna madarasa yanayojengwa kwa ajili ya maandalizi ya watoto ambao wataingia miaka ijayo. Hili tumeliazimia na tunakwenda nalo, na tunashukuru wananchi wanatuunga mkono kwenye hili kuhakikisha uhaba wa madarasa unakwisha. Ongeze pia mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Nimeona hii ya madarasa na hili ndio nalitaka. Na hili ndio nalitaka kwa sababu kuna vyombo vya habari. Hilo ndio nataka kulisisitiza kwa wakurugenzi wote. Utaniambia tulikuwa na uhaba wa madarasa 600. Nimeapunguza mpaka 300. Hapo wewe sasa ni mkurugenzi safi. Lakini mkurugenzi umekaa tu unajiita mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, ya mji au ya jiji, alafu una upungufu wa madarasa 600 na kuja tena baada ya mwaka na yakuta yamezidi 600 ile yale. Lazima ujitafakari. Hii ndio tunataka. Hizi nafasi tumepewa kutatua kero. Mkurugenzi kwenye hili nakupongeza. Wewe pamoja. Na umeiona pia, umeiona kabisa na wana vision, wana plan yao kwamba by 2025 kutakuwa hakuna upungufu wa madarasa Muheza. Na hili ndio tunataka. Mwakani tunaanza kupokea watoto wanaoenda kidato cha kwanza ambao wamemaliza kupitia sera ya Rais Magufuli, elimu bila malipo. Watakuwa wengi. Kwa hiyo ina maana tunatakiwa tuanze kujipanga katika shule zetu za sekondari. Sio tunasubiri mpaka Disemba ndio tunajenga madarasa. Hapana. Tuanze sasa hivi. Kila mtu si unajua darasa la 7 wa form 1 wa mwakani, si ndio? Form 1 wa mwakani ndio darasa la 6 wa mwaka huu.